sahihi nikitoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu jamaa na marafiki walio nisogelea wakati wa shida, tatizo na majaribu yaliyonifikia kwa mwaka huu ambao umepita, mkongo akiwa amefariki dunia. Niliwaona ndugu katika makanisa mbalimbali na wakitumia mikono yao na uwezo wao kwa kunisaidia ili nifike kwa mwafaka wa kumuaga kimwili, maana kiroho alikuwa ameshatuaga kweli na linajulikana. Lakini leo hii nimependa ijulikane huku na kule, watu walioko Marekani, Canada, Australia, Asia, Afrika, sehemu zote niliona watu wakinipongeza, wakinitia moyo kwa kuvumilia, wakinijulisha hali halisi vile ilivyokuwa hata zamani haijakuwa mwanzo. Sema tu ni tukio ambalo nilipata kama wengine, Mungu amesaidia na niliona nguvu ya Mungu kutia binadamu tofauti. Kwa hiyo chukweni shukrani zangu za dhati kutoka moyoni. Hata sasa ninarudia kuzungumza wazi, isingekuwa ninyi, kwani kuna mambo mengi ambayo singeweza kuyatimiza. Kwa hiyo kutokana na nguvu zenu ambazo Mungu mwenyewe aliyewatia, na kuwa ni haki imetendeka na ikaonekana kuwa mlichokifanya hamjakifanyia binadamu, bali mlikufanyia mtu ambaye aliumba. Kwa hiyo ni Kristo mwenyewe, sio mimi tena. Subirieni malipo yake. Ninaamini ya kuwa kile mlichokitenda kitawatia baraka na ufunguo wa maisha yenu chini ya jua. Kwani mtakatifu Biblia inasema wazi, mwanadamu aliumbika kwa neema na kwa mpango wa Mungu. Baada ya hapo mwanadamu alipotenda dhambi, na dhambi ikaleta kifo. Kwani kifo kipo. Na baada ya kifo Mungu mwenyewe ndio akasema, wewe binadamu unayesikia unaweza kuchagua kuishi ama kufa. Kwa hiyo walio wengi hawezi kutofautisha kuishi ama kufa maana yake ni nini. Na baada ya kifo nini itakayokwenda kutokea? Utaishi, utazaliwa kimwili. Maandiko matakatifu anasema aliyezaliwa na mwili basi ni mwili. Maana yake aliye katika mwili hataishi milele chini ya jua, atakufa. Kwa hiyo aishie katika roho, huyo ndiye ambaye anaweza kurithi ufalme wa Mungu. Ndugu zangu, asija katokea nabii katika taifa zote awaletee habari njema ya uongo, maana huanga walio wengi wanawaitikia na kuambia kuwa mtaishi katika hali ya mwili milele na milele. Ila nimesimama hapa kuwatangazia wazi, kuishi na kutokuishi lazima Mungu ajue nini imetokea. Kwa hiyo kama kuishi na Mungu anasema utaishi miaka 60 ama 100 ama chini ya hiyo, lazima utoe shukrani kwa kila muda. Ila ni kwa wale ambao roho zao na akili zao zimebadilishwa kuwa upya na kuwa viumbe vipya katika matendo na imani na vinginevyo ambavyo roho wa Mungu anapenda. Na kwa siku ya leo ningependa kusema wazi kuwa tunaishi katika mwili, na katika mwili lazima tutavishwa mwili mwingine. Maana yake mwili tulionao utakufa. Hata kama haujatenda dhambi, mwili hautokufikisha mbinguni huo uliomo. Lazima Mungu anasema katika maandiko yake matakatifu utabadilishwa. Kwa hiyo maana yake utavishwa mwili mwingine. Na hata kwa sasa nimeona watu wakichanganyikiwa ama wakikosa sehemu ya kuanzia wala ya kuishia ama ya kumalizia tokana na hali ya mwili. Uovu umekuwa mwingi na watu wanaishi katika toba za kuogopa matendo yanayoonekana kimacho, ila macho ya mwili na hatuwezi kutuongoza. Lazima tumuombe Mungu atufumbue macho ya kiroho ili tutazame mbele. Ukiangalia vile maandiko yanavyosema, binadamu ndiye aliyeleta haya yote, kama ni mema ama mabaya. Kwa hiyo wewe na mimi inaweza kujulikana tumeleta kifo ama tumeleta dhambi au tumesababisha yote yatokee kwa sababu ya kutomtii Mungu. Lakini Mungu wakati wa kutuumba ilionekana kuwa alituwekea siku za kuishi katika mwili. Na zipo, usidanganyike, maana waliotabiriwa hawa wote katika kitabu cha maandiko matakatifu, hakuna ambaye anaishi leo, ni watu wa zamani. Kwa hiyo na wewe lazima watakusahau kimwili, ila utakapoingia katika roho wa Mungu na kutenda vile neno linavyokuomba utakumbukwa. Maana yake wewe utakufa kimwili, ila kiroho utaonekana kuwa mkuhani mbinguni. Kwa hiyo leo hii ningependa kuwatangazia, kifo kipo kwa kila mmoja wetu, pande nne za nchi ama za dunia,
lazima watu wafe, lakini walio wengi wanakufa pasipo kutambua. Kwa hiyo ufe ukiwa umetambua, kama unaishi kimwili wewe utakufa tu, hatokumbukwa. Lakini aishie katika roho yeye akifa, Biblia takatifu inasema katika maandiko atabadilishwa na kuvaa mwili mpya. Kwa hiyo kupitia hizo njia mbili lazima ujue unaelekea wapi ama umeanzia wapi. Mwisho ndipo tunajua unajua unaenda wapi, unajua umekosea wapi. Kwa hiyo ingekuwa ni vema ukae na kujua. Kifo kipo, na aliyepitia katika kifo ni mfalme. Na huo alisema ya kuwa msiogope ambaye anaweza ua, maana wauaji ni wengi siku hizi. Mungu anaweza ua, lakini anaua kwa wale ambao hawawezi kumtii wala kumsikiliza. Leo hii tunaweza kufa kimwili kwa sababu ya roho chafu, magonjwa, lakini Mungu anajua hata kama tumeingia katika hizo taabu, tunaweza kuona ufalme wa Mungu baada ya mwili. Maana mwili unaweza kujaribiwa, unaweza kuuguliwa, hatimaye unakufa, hata kufa ila roho yako haitakufa. Ningependa nikwambie hivi, wewe mtenda dhambi, wewe mtakatifu, ujaribu kufuata kama Kristo njia zake zifanya na maneno matakatifu ndani yako, ila ujue mwili utawaga ama mwili utakufa. Kitu ambacho kitokwenda kufa ni roho iliyomo ama ishiyo ndani yako. Maana ipo sema mapili toka, na Mungu ndiye anajua. Hiyo ni siri yake tu. Na siri yake nyingine, ulizaliwa, hakuna ambaye alikuwa anategemea kuwa utazaliwa. Mungu anajua lini ulianza kuwepo ndani ya tumbo la mama yako, kama vile maandiko yanasema katika kitabu cha nabii Yeremia, akimwambia Mungu, tangu ulipokuwa ndani ya tumbo la mama yako nilikuwa nakujua. Hata sasa mimi na wewe tunajulikana mbele za Mungu. Endapo tunajifanya ama tunafanya maovu, Mungu yeye anatujua kwa muda mrefu. Sema tu tatizo, hatuwezi hata kuwa na muda wa kumtafuta ili tumwelezee. Mungu ulituumba kama vile mapenzi yako yalivyokuwa yametimizwa. Kwa hiyo na leo hii naomba kama vile ulivyotuumba utuongoze ama tuwezeshe. Kwa hiyo njia hiyo inamaanisha tunatafuta kutakaswa kimwili na kiroho. Kwa hiyo aliyetakaswa kiroho ndiye ambaye atakwenda kuona ufalme wa Mungu. Lakini atembeaye kama vile mwili utembeavyo hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hata leo muujiza ni yule yule, ni mkombozi tu ambaye atakwenda kukomboa ulimwengu, lakini hatuwezi kumuona pasipo kuingia katika neno lake takatifu. Na ndivyo ilivyo hii leo. Nitakufa kwa ajili ya neno la Bwana, nami niuone uzima wa milele. Lakini nitakapokufa kwa ajili ya mipango ya shetani ama ibilisi na mamlaka za kuzimu wala duniani, hata ngani, hizo roho hazitoniletea uzima bali kifo cha pili. Biblia inasema katika Ufunuo, unaweza kufa leo kimwili na unakufa kiroho. Baada ya hukumu, wewe utahukumiwa tena na kwenda kufa mara nyingine. Kwa hiyo tumuogope nani? Ambaye anaua mwili ambaye, au ambaye anaua roho? Kwa hiyo auaye roho, huyo ndiye mwenye mamlaka. Na ambaye anaua mwili, mamlaka yake ni ya muda mfupi, kwa sababu mwili utauvua na uvishwe mwili mwingine. Kwa hiyo kikubwa, lazima tuamini katika maisha yetu yupo mtu ambaye tupa uhai, na ule uhai una nguvu nyingine ambayo hakuna kabisa atakayekwenda kutokea chini ya jua, chini ya dunia, ama ngani atakayekwenda kuchukua uhai. Unajua haiwezekani. Uwe na akili, hekima, kila kitu, mamlaka, pesa za aina gani, hawezi kuchukua upepo ambao unavuma ushike mikononi. Hivyo ndivyo Mungu alivyo, na uwepo wake yeye anaweza. Maana alipokuwa baharini, nakumbuka wanafunzi wake walipokuwa pamoja naye akiwa amepumzika, ilitokea nguvu ya bahari karibia kuwameza, naye akasikia sauti yao wakilia kupiga kelele kuwa, ewe Yesu, wakati umetufikia, tunakwenda kufa. Aliposikia hivyo kuwa watu wanakwenda kufa, napo akaamka mara moja. Alipoamka akaambia ule upepo wa bahari ukakaa kimya. Kwa hiyo na leo hii kifo kipo pande zote, haimaanishi umeuguliwa ama haujauguliwa. Unaweza kuwa sehemu kwenye daraja ama barabara au angani ukitembea na ndege ama magari, kifo kipo pale pale. Hata katika usingizi vifo vipo vingi. Tunajua walio wengi wakilala hawezi hata kuamka, lakini Mungu akiturehemu na kutuamsha tena, tunakosa kutoa shukrani. Kwa hiyo shukrani zangu ni hizi, na kuambia watu ama mataifa kuwa kuishi ni mpango wa Mungu na kufa ni mpango wa Mungu. Lakini kuna kufa kwa mpango wa shetani, ila jua uliumbwa, shetani hajakuumba, aliyekuumba ni Mungu. Uaminifu na umoja ndani ya mataifa umekosekana sababu ya kutotambua nini walianza ama walifanya.
maana yangu nataka kuelezea dunia nzima ama pande kote za ulimwengu kwa mataifa yote kuomba ama kuhubiri na kuombea wengine kimwili pasipokuwa katika kiroho watu hawajui wanakoelekea. Maana Mungu anasema wazi watakao kwenda kuona ufalme wa Mungu ni wale waabuduo katika roho na kweli. Ila cha kushangaza katika ulimwengu huu utakuta watu wengi wanajidai, wanajitapa majina ya makanisa tofauti, wanaona kuwa huo ndio ukweli ama ni njia ya kwenda mbinguni. Yesu anasema hakuna atakaye kwenda kurithi ufalme wa mbingu pasipokuwa kupitia mimi ama kuongozwa na mimi. Kwa hiyo tusidanganyike. Nitakuona ama utakuwa umekwisha kuniona mimi kimwili, lakini kiroho haujaingia, ama mimi sijaingia katika kiroho, sijakuona hata kidogo. Aaminie ni yule ambaye anamuomba Mungu katika roho na kweli, na huo ndiye atakwenda kuona ufalme wa Mungu. Na kitu kikubwa katika maombezi hayo, uwe mkweli, uwe katika roho, lazima uwe na nguvu ya upendo. Maana yake Mungu ndivyo alivyo. Kwa hiyo kama unataka kujua ufalme wa Mungu ama nguvu za Mungu, lazima ndani yako ubadilishwe kuwa kiumbe ambacho kimebubujishiwa na upendo wa ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tusidanganyike, njia imefunguliwa, ila kuna watu wengine tunaifunga wazi. Maana yake chuki imezidi katika mataifa yote. Sijawahi kuona, lakini naona Mungu atakwenda kuwachenga ama wamejichenga na Mungu wao wenyewe kwa akili na kwa mila na desturi. Tutakwenda kujitenga na Mungu, ila tutajuaje mkongo wa mtu anayekwenda mbinguni? Hii nchi ya kuonekana kimwili haiwezekani. Maana ukiangalia katika hao ndani ya makanisa ama madhehebu, wamebadilika, ni wauaji, wamebadilika, ni waongo. Kimwili wanaonekana ni watu wanaoenda mbinguni, ila kiroho maana yake ndani yao wamejani ufisadi. Kwa hiyo ni shauri nini ulimwengu ama mataifa? Katika kanisa la jina fulani hakuna njia ya kwenda mbinguni. Katika njia ya dhehebu fulani hakuna njia ya kwenda mbinguni. Wala katika mahubiri ama uwezo na vitu vingine hakuna njia ya kwenda mbinguni. Ila njia ya kwenda mbinguni ni Yesu pekee yake ambaye atakwenda kutuwezesha ili tukimbie huo uwezo ama mamlaka yoyote. Itakuwaje? Lazima tujue haya maneno. Tusichukiane, tusitukanane, tusiombe miungu, tuabudu Mungu katika roho na kweli, na tuzitii sheria zake, sio sheria za binadamu tena. Maana sheria za binadamu ni za kuonekana vizuri chini ya jua, ila mbele za Mungu, Mungu anasema ogopeni atakayekwenda kuchunguza roho zenu, maana aombaye katika roho huyo ndiye mwana wa Mungu, na aliyezaliwa katika roho ndiye mwana wa Mungu. Biblia inasema wazi, hata ukisoma katika kitabu cha Mathayo Matakatifu mlango wa 5 ule mstari wa 8, Biblia inasemaje? Abuduye katika roho ndiye atakaye kumuona Mungu, ama aliyetakasika katika roho ndiye atakaye kumuona Mungu macho kwa macho. Kwa hiyo hata sasa ningependa kutoa udanganyifu wa manabii wa uongo, wa viongozi wa uongo ambao hawajasimama katika kweli, ambao hawajakubali neno, wanaliona kuu kama historia. Hili neno ni uzima, ila uzima huu kuona lazima ujikane, lazima ujitenge, lazima ujiasi wewe peke yako, ujue ya kuwa muda wa kuishi katika mwili ni mfupi, na unakwenda kukaribia mwili mwingine ambao hautakwenda kuwa na kiwango. Kwa hiyo kiwango cha ulimwengu sio kiwango cha mbinguni. Kuishi katika ulimwengu iko tofauti na kuishi mbinguni. Hata sasa itakuwaje kuwa mimi nakwenda kumuona Mungu ama nakwenda mbinguni? Lazima niwe na upendo, maana Mungu ni upendo. Mungu awabariki. Amen. Kwa hiyo ndugu zangu, hii ndo imani yangu. Imani yangu inanionyesha kuwa mwili si kitu, na kuwepo chini ya jua si kitu, na hata kama ninaishi sio mimi niishio, bali Mungu mwenyewe ambaye ni rehemu. Kwa hiyo matumaini mengine ni kuwa baada ya mwili ama kutokuishi kwa mwili, nitakwenda kuona ufalme wa Mungu. Na upendo wa Mungu nao
ndo utakuniwezesha, maana yeye ni upendo kwangu, asingependa asingekuwepo ama asingezaliwa. Lakini ile kuzaliwa nazungumzia si kuzaliwa kwa mwili, maana wazaliwao kwa mwili wote hawana uhai, bali walio na uhai ni wao wazaliwa na roho, wanabadilishwa kuwa katika upande wa Mungu, kutumiwa na Mungu, kumheshimu Mungu, kumwabudu Mungu, kutangaza habari njema na kuiona nuru yake ya milele. Asante sana ndugu msikilizaji ama mtazamaji ambayo umefuatilia habari hii, maana nimechukua fursa hii ama muda huu nikuelezee uwazi. Umeishi kwa mpango wa Mungu, sio kwa mpango wa binadamu, sio kwa mpango wa mashetani. Ni wengi ambao wanazunguka kwenye hiyo na baadaye wanatafuta kuua ama kuharibu, lakini leo hii ukingana unaishi, Mungu naye amekuwa karibu na wewe. Maana yake na wewe lazima uwe sambamba naye. Utafute jinsi, kwa nini anakulinda, kwa nini anakuwezesha katika haya yote. Inawezekana umekuwa maskini, hilo Mungu hajali. Inawezekana umekuwa tajiri, Mungu hayo hawezi kutishwa. Ama umekuwa na uzuri, umebadilishwa kuwa na uzuri, umeonekana kama umejulikana, hata kama haiwezi hata sababisho chochote kile, Mungu abadilishe mipango yake. Kwangu nataka nikwambie, kabla siku ya mwisho, maana siku ya mwisho ya mwili wa binadamu ipo, na hiyo ni siri ya Mungu kama vile siri ipo ya kuzaliwa. Wengi tunahesabu mtu amezaliwa, lakini kuna kuumbwa kwa binadamu ama kwa manadamu, ambapo ni siri ya ufalme wa Mungu, sio dunia tena. Watu tunafanya ile kujaribu ama kuchunguza vile mwanadamu anaweza kuishi, lakini Mungu ipo jinsi yeye anafanya hivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, acha niwaambie hivi, kuishi ni mpango wa Mungu, na kufa ama kuaga mwili ama kuondoka kwenye dunia hii ni mpango wa Mungu. Sema tu kikubwa, je, baada ya kuaga ulimwengu ama kufa hiki dunia, utakuwa umenenda wapi? Ningependa nikwambie, usikimbie katika milima tofauti. Njoo, simama hapa ulipo, msubirie aliyekupa uhai ama aliyekuumba akuelezee nini na inayokwenda kutokea kesho. Maana walio wengi wamechibuka leo, tutawakimbilia, tutapokwenda kuwakimbilia, hatutamjua ni Mungu, bali tutaonekana kuwa tumewakimbilia wanadamu wenzito, na wakati kesho wanakufa. Kwa hiyo kumkimbilia binadamu mwenzio au mwanadamu mwenzio, na wakati atakufa kesho, wewe haujui unakoelekea. Maana kisha kufa utamfuata nani mwingine? Au ndugu yangu, usitabike, usiende huku na kule, kula makona ya ajabu ajabu, ukose ufalme. Ningependa kukwambia kitu kimoja. Mungu anasema nitafuteni kwa bidii. Kwa hiyo ukimtafuta kwa bidii utamuona, utamuona kitenda miujiza, utamuona kikuandaa, akibadilisha laana na kukuletea baraka. Kwa hiyo mambo ni kwa bidii haya. Usimkimbilie binadamu. Maana imeandikwa katika kitabu cha Isaya kuwa akimbiliaye mwanadamu na kumuomba, yeye amelaniwa. Kwa hiyo nimeona wengi ambao wanaonekana kuwa watachukua laana, laana za mapepo, laana za magonjwa, laana za magonjwa ya zinaa, laana za magonjwa mengi ya usingizi katika ndoto. Maana hiyo mamlaka nilishaiona. Hata nataka niwaambie ya kuwa heli auvuao mwili kwa sababu ya Kristo, na heli achaye yote ya ulimwengu huu kwa sababu ya Kristo ama kwa sababu ya ufalme wa Mungu, huyo naye atapenda kuona utukufu usioonekana kimwili bali kiroho. Kwa hiyo niombe nini? Tafadhali, tafadhali mataifa yote, huku na kule pande zote, usiwakimbilie binadamu, maana utakuwa umetafuta laana. Kwa sababu wao wana mwanzo tena wana mwisho. Maana yake leo hii mkiwakimbilia, walizaliwa jana na leo hii wanaweza kufa. Je, wakifa utakwenda kuwakimbilia watu nani? Achana nao. Kwa hiyo tumfuate Mungu ambaye haonekani kimwili wala kiuso. Nimependa niwaambie kuomba Mungu katika neno na mbubujike katika Roho Mtakatifu, ndipo mtajulikana kuwa ninyi ni wana wa Mungu. Maana imeandikwa wakati wa kufa kwake, yupo mtu ama mtume ambaye alikuwa na uoga, akihofia kuwa lazima aone kwa macho. Mtume Thomas yeye alikuwa anasema haiwezekani, lakini badala yake alipokuwa sikimsikia sauti ya Mungu na harama zake, akajua ni Mungu. Na wewe lazima ujue Mungu ni nani, ila naomba uamini pasipo kuona ishara yoyote, ndipo utaona nguvu ya Mungu, na Mungu akubariki. Amen. Mungu uketie mahali pa kuinuka. Ninakushukuru kwa kuwa wewe ni mtendaji mwema kwa kila taifa na kwa kila kiumbe. Hata sasa nimechukua muda huu nikitoa shukrani zangu za dhati tena, nikiomba juu ya maisha ya mabinti, wanawake, vijana, wanaume walionisogelea kwenye
matatizo yangu yaliyonipata kwa mke aliyefariki dunia ambaye alikuwa anasaidia katika familia kwa kulea watoto kama vile ulivyokuwa umetupea kama karama. Ninabariki mikono yao kwa jina la Yesu, watakachopenda kujitafuta wakipate, na neema iwazunguke, waishi katika raha na burudani, bali Roho wako Mtakatifu naye awaongoze na watie nguvu. Vivyo hivyo, kila walichonifanyia mimi kama mwanadamu, walikufanyia wewe Kristo mwana wa Mungu, ambao ulisema watakaowajia ama watakaowagongea milango mwafungulie na waingie. Kwa hiyo niliowafungulia, waliingiza pesa ndani ya nyumba, waliingiza chakula, waliingiza maji na vitu vinginevyo kama vile ulivyokuwatia moyo. Kwa hiyo ile nguvu naomba isiishe, bali idumu milele mpaka ile siku utakapoona ni vema nikuone uso kwa uso, nao niwaone wakilipiwa katika yale matendo waliyofanya. Katika jina la mwana kondoo Kristo Yesu, atetie mahali patakatifu, ninaomba na kuamini nikisema.